Ria, Ria. So tumekuja kuongelelea mahari ya Otis. Hey, sisi tuko na ng'ombe hivi. Ngapi hizi? 10. 10. Kwa nini ni mahari ya panya? Hey, itabidi Otis ameoa hizo ng'ombe. Mimi hakuna discussion. Kuja. Kuja ukae hapa. Haya, sema bei. Tuko na ng'ombe 20 hivi. 20. 20. Eh, hey. Itabidi mngoje nizae tena. Bei yangu ni 3. Ng'ombe 3000 kwa mtoto azeki. Naleta hiyo 3000. Amesoma. Sasa Otis amesoma. Amesoma 4 years India na tuition na Panama. Wacha basi yao hiyo Panama. In fact mtoto wangu anapika juice na mkunywi. Mkunywi. Labda tukuongeze jogo, usikubali mtoto achelewe. Na hiyo bei, labda nimchukue kwa jirani. Time yake ya kuolewa imefika. Wewe kwende huko. Otis pia ni chief chef. Ng'ombe 20 mwisho na kuku moja. Hiyo labda ni wapee huyo mwenye jasoma. Chukua huyo. Au ni wewe unaletea? Ah, yeye ni yeye. Zafu kongo mbona? Kitu pigane, si ndio? Usikupigane, si ndio? Wewe, na usinike mwanake. Usinike. Unajiona